Atujui Kenya inaenda wapi kwa upande wa IEBC na mipaka. But I want to be very clear. Navakholo wako hapa. Sisi watu wa Abatsotso tuko huku, lakini tuko na watu wa Abatsotso wetu wako ngambo hiyo. Na tungelipenda tuwe pamoja na wao. Lakini already tuko na population na tusumbua hapa. Shenyu alone imetosha kuwa constituency. So tuombe wakifika mahali watagawa, alafu sasa hawa wakiingia ndani tupate Navakholo, tupate ingine ikatwe basi. Lakini to think mahali huko unafikiri eti nusu ya Navakholo na wazaruni huku ni kuota ndoto. It's not possible. We are already populated. Unafikiria jinsi tutatoa hii population. You cannot be imagining utatuongeze ingine. Sasa ombi ni wagawa ingine. Wasipogawa ingine, soea hiyo maisha. Soea hiyo maisha. Tumeelewana? Manake nimesikia, kuna watu wameunda petition, wameenda kuona mheshimiwa Wangwe, wameambia mheshimiwa Wangwe to goodbye. Wewe unaweza toka kwa nyumba yako na una bwana mwingine ma. Kwenda jo. Anakuja kwa. Kwenda jo. Hapa tuko populated Lurango, town hii inahitaji constituency. And you are thinking that you'll add yourself to us? So possible. So, mimi kama mjumbe wenu wa Kigawa, wenzetu walioenda kule tuone kule tutatengeneza. Lakini watu kukaa without me thinking that huku kuna vacuum. There is no vacuum. Lurango iko na mbunge chapa kazi Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Hamala, Press Service Unit.